Wameangusha vitu zote, wamebomoa vibanda, wamebeba mayai, wamebeba nyanya, wamebeba vitunguu. Hizo vitu zote wametoa kwa vibanda. Tunajua tu ni watu wa kanzo wako na uniforms za green wako hapa juu. Watu wa wangamati wenye waliandikwa na wangamati. Ni hao tu wametusumbua muda mrefu na tulipiga kura ya mabadiliko na tunahitaji mabadiliko. Hao watu watoke waende. Nataka mheshimiwa afanye uongozi upya. Mimi sikupata notice, mimi jamani sikupata notice. Sijui notice hii iliyotokea, sijaona notice mimi. Kusema ukweli mbele ya Mungu, mimi sijaona notice. Mimi sijaona notice. Sijaona notice, mimi sijaona. Nimeshinda kwa kibanda nikiuza, hakuna mwenye amenipea notice, mimi sijaona. Kweli chana walikaisha mkutano na watu wa Kirini, maskari wa Kirini Kimilili. Walifanya mkutano na usiku walikuja kweli wamepomoa vipanda. Na vipanda zetu kama mimi ndio mmoja wao. Hiyo kibanda ndio mume wangu wa kulisha watoto wangu. Yaani nitoe hapo riziki watoto wangu nilipe CBC shule. Saa hii barabara imechafuka kwa ajili ya vipanda mboka sote. Nyanya kila kitu. Mheshimiwa Titimas, tunakuhitaji. Wewe ndio mtu wetu. Ulikuja wakati wengine wakapomoa hizi vipanda. Na ulisimama na sisi ukasema hiyo vipanda wasing'oe ukakongelea mabati. Wameona uko mbali wanatunyanyasa. Tunakuhitaji. Mheshimiwa Kufuera, tunakuhitaji gavana wetu. Ulikuja nyumbani, tunakuhitaji. Tunakutaka Kimilili. Kufuera mheshimiwa, tunakuhitaji Kimilili. Sisi wana mboka mboka tulikupigia kura tukijua utatutetea. Na tunataka ututetee kama sisi wa mama. Kwa hiyo tunalilia serikali yetu ya national government na serikali ya county. Mheshimiwa Hazola ambaye ni honorable William Samoei Ruto, ukuje utusaidie. Wana mboga mboga tunalia, tunanyanyaswa. Saa hii unapotuona tuko kwa barabara, vitu vyetu vimetapaka, vingine vimeweza kuibwa. Tuko na malonzi, wenye malonzi hata wameanza kutupigia simu, na tuna otherwise tuna ene. Tuko hapa Kimilili ward kupatia pole wenzetu, hasa mama mboga wafanyi biashara ambao wameathirika kuanzia asubuhi ya leo, ambapo tumeamuka vibanda vimeangushwa chini, biashara zao zimeharibiwa sana. Na tumekuwa na kulia kwingi kwa mama, manake vitu zimeibiwa na kila kitu kimeharibika. Tumekuwa na usaidizi kutoka kwa mjumbe wetu Dinmas Baraza, ambaye hayuko na sisi hapa lakini yuko na sisi kimawazo, na ameweza kuwapigia pole wenyeji na wafanyabiashara wa Kimilili, na hata akatoa usaidizi wake. Amenunua mabati ambapo tunaanza kujenga hivyo vibanda immediately this morning, so that tukifikia jioni biashara inafanya nini, inaendelea. Katika hali hiyo pia tumekuwa na gavana wetu gavana Lusaka, ambaye pia ametuma rambirambi zake kwa watu wa Kimilili
na pia ametoa mchango wake ili kuwasaidia hawa akina mama ili biashara zao ziweze kurudi.